Ati mwacho mabwandi wandose, tino wachukulia chukulire. Waunga unga. Waunga unga. Wa president wa 2026. Ati njimo mtega? Wa 2026. Ndimo? Not ya papa, nyavari kerera wonse. But 2026, the direct to the state house. Mwanyo mtega chuyo, no my direction? Kulipe baso. Nicha? Wachongo stifuna, that's why tifuna kuenda direct. Why muza enda direct boss? Mwana, wakuti kwambo hono nga starter, kwambo itama campaign na vini ya shara, charingo kuya direct, wanu inspector. Charinga, hecho turefua, hacho varefua iloku ya pampando ule, nawa kwa ta starter. Taba kwa ete starter. Namba fuewa kwa ete ndarama. Kuya fino kutampo kula kumbe filefua. Ile tawa nafewa mbati mumboku lira, nishipado kwa shintiri. So iwe jopo ya vume. Tatu shintiri nekuba sungu, tatu shintiri kuli wonze, tatu shintiri yafyo kuli bayao. Ala mwiba ntu, tunawa chukulia chukulia, baba unga unga, patu shiri ngako chape. Yes. Ati weekend jiro. Okay, hapo iwamine, nisha yonze, 5 years ikapita kwa ikulu. Ikulu? Ndefu wa babombe, po barefu wa ilabai, 2026, direct. Ati direct? Pati kata ndini hai? Takuwa kabefyo. Iyo takuwa kabefyo makata, takuwa kabefyo kuriamo. Urbanje wae? Na vande utakuwa kabe. Hapo iwamine. Kupani manjevi? Yawe, nerini nefiara hapo. Kaiwa mwine kubaliwa le konto.